Shilling Foundation, fulfilling with a shilling. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع أثره إلى الدين أما بعد kwanza ningependa kuomba samahani sana kwa tumewakatiza kwenye mashughuli yenu, lakini utapoipata ile message utaona kwamba hata kama tuliacha kazi zote, huu msiba ni mkubwa sana kwa watu wa Kwale kushinda hizi kazi zetu tunazozifanya. Tunaelewa sote kwamba entry max ya university ni C+, sio? Tunaelewa hivyo. Kwa hivyo msiba kuwa ni mkubwa kwangu ukanifanya hata nikipita hapa niweze kuitoa hii message kwa haraka haraka, ili kwa hii Kwale kuwe hakuna linaloendelea kwa msiba huu. Maana ni msiba mzito sana kati ya wanafunzi 6,957. Na waachia nyinyi kwanza mwanambie ni wanafunzi wangapi waliopata C+ kwenda juu. Ni 11%. Kwa hivyo wote kwa jumla 6,238 hawakupata max za kwenda university. Waliopata max za kwenda university ni 11%. Na huu ni msiba mkubwa sana, kwa sababu hawa watoto 6,238 watakwenda wapi? Idadi kubwa sana, sio idadi ndogo. Huu ni msiba. Ilikuwa viongozi wetu wa sehemu hii wawe hawana hadithi nyingine katika majukwaa, hadithi yao iwe ni hii. Maimamu wetu katika misikiti ilikuwa hutuba zao wasije kututatanisha, ilikuwa izungumzie masala haya. Sisi wenyewe katika vijiwe vyetu kwenye mabaraza tulikuwa tusizungumze mambo mengine, tuzungumze haya, kwa sababu ni mustakbali wa umma. Mustakbali wa umma wote unafungamana na elimu, shekhe. Na leo watu hawashindani kwa kitu kingine, washindana kielimu. Ni wangapi mtapeleka ma university ndio idadi ya watu ambao matarudi waweze kuongoza ile jamii kitiba, kiuchumi, kielimu, kijamii, katika kila jambo. Sasa ikiwa hali ni hii, tunataka tufanyeje? Ni nyinyi, risala ni yenu nyinyi watu wa mlioko Kwale, mtafute namna yoyote wale viongozi wenu wanaowakilisha, kwa sababu haya mambo yanafungamana na central government. Primary, secondary hazipo kwa county. Mkimuita Mvuri amkataa kumlaumu, utakuwa mamlaumu bure, kwa sababu haziko kwake yeye. Yeye hana secondary, yeye hana primary. Na itakuwa ni vibaya kumlaumu mtu ambayo sio mandate yake. Hii ni mandeti ya serikali kuu katika wizara ya elimu. Lazima tupate jawabu la kisawasawa. Itakuwaje kufeli watu 6,238 kati ya watoto ambao wametumia umri wao karibu ni wote? Amesoma nasari miaka 5. Amesoma primary miaka 8. Mingapi hiyo? 11. Amesoma na secondary miaka 4. Ngapi? 15. Mtu baada ya miaka 15 asiweze kupata angalau C+. Pamoja na kwamba C+ is not that good grade. Si quality grade hiyo. Sababu inakupeleka katika kozi fulani tu, sio kaka sisi open kwa kwamba unaweza kufanya kozi zote. Hii ndio risala yangu kwenu nyinyi ya kwanza.
Risala ya pili, tuna hizi TVET colleges za kujifundisha kazi ya mikono, wiring, nini. Wale wenye si kwenda chini huko, wote wanaruhusa kwenda katika college zile. Twajua ziko ngapi katika mwambao wa pwani. Twazijua ziko ngapi. Moja, lazima tuzijue ziko ngapi. Pili, fizi yake nusu unalipiwa na serikali, wewe unalipa nusu tu. Kwa hivyo hii ni chanzi nyingine, angalau ikiwa kule tumeporomoka upande wa kule kwenda kwenye university, kwenye hizi TVETs ambazo zipo hapa, nazo pia tusikose hizi nafasi. Hii ni fikra, ni thought ambayo itakikana sisi kama jamii. Angalia, kuna aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saidianeni katika wema. Je, kuna wema zaidi ya elimu? Hamna wema zaidi ya elimu. Ikiwa sisi hatutoweza kushikana kwa pamoja, tukafikiria hawa sasa washakuja hawa maelfu, angalau tutefute namna gani tutawasaidia hawa watoto. Kwa sababu ni mambo ya kuhuzunisha sana. Kwa hivyo suluhisho la kwanza kwa hawa ambao tayari washafeli ni angalau tuwapeleke katika hizi colleges za kujifundisha kazi za mikono. Mtu akijifundisha kazi za mikono anaweza kupata maisha yake. Mtu akijua kazi za mikono ya aina yoyote, kazi yoyote ya mkono ukijifundisha, ukienda pahali popote utapata riziki yako. Lakini watajuaje hizi college? Lazima sisi kama jamii tuwajibike. Hakuna mtu atakuja atufanyie haya. Hakuna mtu ambaye atakuja atufanyie sisi haya. Ni sisi wenyewe tuwajibike. Na tukiwajibika tusiseme, ah, mimi najisumbua, kwani nina mtoto mdogo mimi? Mimi pia sina mtoto huku. Nina mtoto Kwale. Sina mtoto Kwale. Lakini nawashwa kwamba hii ni jamii yetu. Hawa ni Waislamu wenzetu. Jamani, tusifikirieni fikra finyo za kwamba ah, sina mtoto. Isiwe hivyo, kwa sababu kesho hawa wataposhika vipanga utakaumia nani? Mimi na wewe pia tutaumia, kwa sababu ni jeshi kubwa hili, likaamua lishike vipanga hapa kwa hapo Ukunda maweza kuishi nyinyi. Hawa 6,000 waingia hapa Ukunda hapa, na kila mmoja akishike kipanga utaishika hapo. Lazima tutefute namna ya kuokoa jamii zetu na maafa, na njia pekee yake ni hao watoto wapate taaluma, hawa watoto tuwapatie outlets nyingi za kutoka katika hizi sehemu, wende wakajitafutie maisha. Ya TVET ni solution la ni solution ya pili. Solution ya tatu, tukiwafundisha hawa watoto driving, tukawafundisha driving, tukawafundisha simple Arabic, hizi madrasa zilioko zote zifanye kazi hiyo, kwa sababu asubuhi hazifanyi kazi yoyote. Watoto wakwenda wapi? Wakwenda maskuli. Asubuhi hizi madrasa zianzishe kozi za lugha, simple language. Akifundishwa driving, akafundishwa na lugha ya Kiarabu, akafundishwa na simple marketing, tafutie njia watoke nje, waende wakajitafutie maisha. Ni suluhisho la ngapi hili? La pili. Suluhisho la kwanza ni college za ufundi. Suluhisho la pili ni tuwatafutie nini? Tutafutie namna ya wao kusoma driving, simple Arabic, kwa sababu masoko ya Kiarabu ukimwambia huyu mtoto ajua driving, ajua na simple Arabic, na ajua marketing. Kwa mwenye supermarket yoyote utampeleka, sio lazima Arabuni. Hata ukimpeleka Turki au ukimpeleka popote, ukamwambia huyu ana skill tatu. Mwenye supermarket hatupendelea mwajiri mtu kisha
amwajiri na mtu ambaye atakumsaidia katika market. Kwa huyu sasa ni driver na lugha anaijua na anajua ku market, ni kwamba ana skill 3 in 1. Yeye ataona kumwajiri huyu, hata kampa akampa dola 600, 700, kwake ni uzuri huyu kuliko kuajiri watu watatu. Kuajiri mmoja ambaye ana 3 in 1, ataona huyu ni bora kwake. Lakini haya yatakuja wapi? Sisi tukiadhimisha ile aya niloitaja, wataawanu ala albirri wattaqwa, tukitukuza hii aya, tukaipa uzito wake, tusiangalie masala kwamba mimi nitanufaika nini, ikawa lengo letu sisi ni jamii yetu kwa jumla inufaike, haya mambo yatakuwa rahisi kufanyika. Yatakuwa rahisi jamii. Sisi hapa mfano huu msikiti unaingia watu wangapi? Ha? Tuchukua ngapi? 250. 250 tukaamua tu kwa mwezi mara moja tu, kila mmoja apewe shilingi 1,200,000. 200,000 tukaenda kwa Istikama tukamwambia, angalia sisi tuna 200,000. Lakini tunataka ku train wa driver 20 fa au 30 au 40. Sisi tutakupa 200,000 hizi, lakini wewe ututrainie driver 30 badali ya 25. Angalia wewe kutoa 1,000 kuokoa maisha ya mtoto wako, mtoto wa Kiislamu katika jamii zako, utapata hasara kweli? Kwanza umelinda jamii na ukora. Moja, yule amekwenda kufanya kazi atapata maisha. Akipata maisha atatuma kwa babake na mamake, sawa. Babake na mamake azile pesa atakazoletewa, atakula peke yake. Nale peke yake, si atanunua bidhaa kwako, atanunua kwako maembe, atanunua kwa yule nazi, atanunua kwa yule muhogo, atanunua kwa yule. Kwa hivyo economy, dasturi yake ina rotate. Sasa tukawa na madereva 1,000, kila mmoja atuma dola 10 tu, ni milioni 10 zaingia ukunda. Sisi tuna watu 6,000 kule. Mimi nimewapunguza wale 6,000, sema tujalie tu ukunda ni kwa 1,000. 1,000 wale wakaenda wakapata vibarua popote walipo. Kila mmoja akatuma dola 1 tu kwa familia yake, dola 100. Ni milioni 10 zitakuwa zaingia katika nini? Ukunda kila mwezi. Milioni 10 zikiingia zitarotate hapo. Huyu atanunua nazi kwa yule, yule atano, atakodisha nyumba kwa yule, yule atanua makuti kwa yule, yule atanua muhogo kwa yule. Kwa hivyo sisi lazima tufikirie kwa pamoja. Mimi risala yangu ni fupi, ni haya ambayo nimewaeleza. Huu ni msiba mkubwa, yataka tufuatilizie kwa wabunge wenu, waifuatilie serikali kuu, tupate jawabu kwa nini kufeli watoto 6,238. Kwa nini kufeli? Tupate jawabu. Taka jawabu la kiscientific, hatutaki jawabu omba vivu. Mbanaupuza tunajia nayo. Taka research ifanywe ya kisawa sawa. Haiwezekani watu 6,238 wote wavivu. Yaingia kilini? Haingia kilini shekhe? Tusipewe majawabu ya jumla. Wataka scientific answers. Kosa liko wapi? Tatizo liko wapi? Wabunge wenu lazima watefute jawabu. Wao hawana jawabu, wafuate wizara ya elimu itoe jawabu. Watu wa education walioko katika county hii ambao wao wanaakilisha TSC watoe majawabu, na hayo hayatokuwa paka nyinyi mushikane mudemand haki zenu. Kama nimesema jambo ambalo hamukulipendelea, naomba samahani, lakini nadhani ni wajibu wangu mimi kuwaeleza kama ndugu zangu. Na mimi nimeeleza na chomeka, sikuwa naeleza kutoka kwa ulimi, yatoka ndani ya moyo wangu, ndio maana nikajua kila kitu linaloendelea. Kwa hivyo naomba kwa hisani zetu, haya mambo, hizi step 3 hizi tuzifuatilizie, kwa sababu hatutaki haya mambo yakaririke. Hatutaki mwakani tuwe na mzigo tena kama huo, na wale tulionao tuwatafutie namna ya kutafuta
kupata suluhisho ya hawa watoto wawe na mustakbali mzuri.